Kazi leo imekuwa ngumu. Kazi yenyu si inakuwanga ngumu. Sana imekuwa. Tumepeleka nini mawe 8 full 18 full. Bila leo. Hey, karibu. How do you? Maruko. Aje ndugu yangu. Bwana. Na kwani long hii ulipata wapi tena? Nilipotea ngama ilienda leo. Hii ni nyota. Oh, nyota. Bwana. Yeah. Wewe unacheza dero sahi ni kubaya. Ni kubaya. Kubaya hapo nje. Sahi tunaongea na God direct. Direct. By partisan. Unajua by partisan sahi? Wewe unajua kwani Raila alienda kusema nini na nani? Na Ezekiel. Sahi tunaongea na Mungu direct. Tunataka ikuwe kwa bipartisan. Na nini ndio asaia naongelelea? Ni Mungu direct raundia to deal na brokati wanadamu sijui nini. Na unajua vitu tunataka ikuwe kwa bipartisan. Raila aishi kando ya State House, unaona? Wagawe, Raila aishi huku, Ruto aishi huku. Waje kidogo. Alafu half of cabinet. Unasikia vitu tunataka? Alafu ile State House ya Kisumu. Unaona ile State House ya Kisumu? Bwana Rev nataka vitu mingi bwana. Hii akili yako bwana. Bipartisan si mchezo. Sijui ni uko na kichwa ndogo ndio akili ni ndogo ama nini. Sina kukatazanga kila siku achana na vitu za serikali na Raila alikutana na Pastor Deo Ezekiel. Bwana bila bipartisan tuna nini? Uko na njaa. Uko na njaa na wewe pia usikii. Uko na haraka ya nini ya kuweka chakula hapa? Uko na haraka, mbona unaachana na hii chakula hapa? Hiyo ndio kitu ile kuleta hapa, unakuja hapa na bipartisan. Bipartisan na chakula hii mandazi na maragwe inaingia na wapi? Ati wewe uko bipartisan. Unajua watu wako bipartisan? Watu wako bipartisan bwana wanavaa suti. Si hii longi yako moja bipartisan itakuwa hapa ati Israela itakuwa na rizi karibu na State House. Wewe unajua bipartisan unanikujia hapa na mdomo. Ati basta. Wewe pia nakwambia utodie. Akule nini? Mimi sitipendi hiyo ujinga yako ati usiniletee mdomo bwana na watu wa bipartisan. Wewe bipartisan hata uwezi kubaliwa hata kuingia kwa gate tu, kuingia kwa hiyo meeting. Unyongwa na saliva yao. Usikuje hapa unimalizie chakula yangu na mambo na siasa mimi. Ati Raila ameongea na Dubura, Raila anaongea na nani? Sinakwambia venye iko hivi, venye inji inaendelea. Wewe inaendelea unajua nini? Wewe unaweza fanya nini kuhusu inji? Wewe nini, what can you bring on the table? Kwa hiyo bipartisan. Kama table peke yake utakuja tu na hii longi yako ndio utaleta kwa maisha ya mtu. Acha kuniletea mdomo bwana. Bipartisan naona lala njao kila saa umeza time. Umekaa tu hapa kando una time saa 7 ifike ni unikuje. Kwani anajua hata kukrama nini? Sauti ya kitungu. Odiwo kula baba. Kula unishinde nayo. Hata unanga hibu, hata utusiwe aje kwa wenyewe. Unanga hibu. Kuja hapa na bipartisan. Siende huko mali bipartisan. Wacha kuniambia mambo na bibi. Nyongo jamii. Na nini? Ananga hibu ndio ile kuleta. Unauliza nyo, wacha kuleta hiyo chumi, unaleta, unakutuma alikuwa. Alikuwa. Kierere gani uko nayo hapa? Bwana huyu nguvu, unatoa kuomba chumi kwa wenyewe na umeshapewa chakula, una adabu wewe. Hakuna, usiai kuja hapa na mane, kama unasikia njaa, unaambia mtu ni nasikia njaa niweke chakula ni kule. Sia tuna nikujia na bipartisan. Bipartisan kitu gani, hiyo bipartisan pia inafaa heze, juwe itakuwa inanimalizia shopping na story za inini. Hananga dabu njiyo ile kuleta. Haka ni kuangaleza vibaya haja. Una dabu ya mdomo yako unachapa tu. Hacha kule na mani. Hakuna mani. Uweze kule na mani ukiwa lazy kila zaku wa wenyewe na bipartisan. Unafuata wanasiasa ni. Ndiyo. Hacha kuniambia hapa. Juzi si umeomba longi hapa ukabadilisa sahi ndi wewe. Wenye longi ya mesacho kuwa longi umerudi kwa sister. Kwani wewe ujai kula kwa wenyewe? Sikulangi. I don't do that. Do the do before they do that. Mimi I don't give a damn. Umesikia? Nataka kulia. Ngalie, ndio ajue kupata chakula ni ngumu. Wewe ni kuje ati sasa meeting ya uwe nani? Ya Ezekiel na Raila naingiliana wapi? Mimi naweza ruhusiwa hata hata kufika hata kwa gate yao ndio siwezi ruhusiwa. Na kuja hapo. Walifunga last month, sasa hii mifupa ndio imebaki kwa maji. Alifunga kitu gani? Ziende mama Shakaola ndio watu wako na mwili kama yake huko. Hapa wameona watu wako na mwili ndogo hiyo. Sasa kuja hapa wewe pia na kupesekana pale uache hiyo chakula. Najua tabia zake vizuri huyo ndio. Sasa kuja hapa na bipartisan. Bipartisan ukitaka unaenda huko mali wanafanya huko. Sasa wewe umefanya aje chakula? Si awache, si chakula ni yangu, wakiwacha si mimi nitakula. Bado wako na nguvu ya kuomba chumvi kwa wenyewe na meza pewa chakula. Mtu mwenye anda hana ibu sijui aliumbwa aje. Nyote maji. Wewe na huyo ndio wako. Na hiyo sio wangu. Umesikia? Si ni rafiki yako. Unajua udio ni kama ndugu yako.
Na kuishi bila ndugu, wewe na hiyo mdomo yako, tutabaki na wewe. Na kuona ndugu pia hata kama umezaliwa na mtu na kolezi. Anakupeleka Zara. Wacha hiyo ndugu ikae. Mimi naona hii Nairobi tukibaki watu wawili. Kwani Yesu wazi Yesu. Kila mtu mwenye ni rafiki yake. Kwani Yesu Kristo mwenye kila mtu anamngoja dunia mzima hakuwa hata na ndugu. Na amefanya vizuri kwa maisha yake, anaishi vizuri. Alifanya vizuri na alidongwa manini. Wachana na mambo ya Yesu. Kula wada. Oh yes.